wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujifanya hivyo, basi wakati ndio huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaamini alikuja kisha kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau tuandikie sehemu ya comment unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, naweza nikasema ni taarifa nzuri sana kwa wewe shabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Bwana, siku ya leo uongozi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans wameweza kufunguka kwamba wamemalizana na moja ya mchezaji kutokea pale nchini Uganda ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Vipers. Hapa namzungumzia Cesar Manzoki. Bwana, huyu ni mchezaji ambaye kiukweli ana weledi mkubwa sana sana, na sisi siku ya leo uongozi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria umeweza kuweka wazi ya kwamba tayari ameshamalizana naye kwa 100%. Mimi naweza nikasema engineer Alice amefanya jambo kubwa sana sana, na ikumbukwe engineer Alice aliweza kuahidi mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuwa atamleta mchezaji kutokea pale pale nchini Uganda ambaye anakwenda kwa jina la Bobo Sibia Luhanga, na kiukweli engineer Alice ni moja ya mtu ambaye akiweka wazi kitu wa anatimiza. Ikumbukwe usajili ulioweza kupita usajili wa Stefan Ziski aliweza kuweka wazi hivi hivi, na kweli Stefan Ziski akatua katika klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, na siku ya leo ameweza kuweka wazi ya kwamba tayari ameshamalizana naye kwa 100%. Cesar Manzoki, mimi nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Extra TV, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii inasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaamini alikuja kisha kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.